your family. Die for your family. Even in the same way, you are the right way. And I go prayer partner. Okay, wrong partner, and I go prayer item. Are you prayer or prayer partner? We wish you the best, Mr. Ingo. Usiende kuwaga ukisema weka mbele, rudisha nyuma. Angusha. Sia baila fedari, chunga maisha. Hey! Lydia we, walinisha unalala ukistugana, uja mana vela usema weka mbele, rudisha nyuma. Angusha. Hini upendo ilipita mipaka. Sante. Hile ilitua beyond the option. Yes. Congratulations, Ingo Ingo. Lydia we, you are away. Tulikuwa tunaangalia yeye, hakuna mtu alikuwa na yeye. Tulikuwa tunachunga huko nani na hapo safe. So Mungu akubariki. Thank you, may you go and have good marriage. Mimi ni huyo Salina Chelima Wekesa kwa YouTube. Ukitaka toa stress, ingia TikTok. Usikufu na stress. Hiyo ndio sababu. Sasa huwa naambia hawa nilichunga mbuzi, tayarisha makofi hivi ni kwa congratulate yeye nikiketi, nikifanya unachapa moja. Twende.